Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, nikukaribishe katika kipindi cha Kumekucha asubuhi ya leo, ikiwa ni Oktoba 13 mwaka 2019. Mimi naitwa Juliet Robert, na sehemu ya kwanza ya kipindi cha Kumekucha basi tunapitia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo, na nianze moja kwa moja kulifanya hilo kwa kuanzia na gazeti la Habari Leo. Jumapili ya leo, Magufuli ahamia Dodoma kiaina, azungumzia wanaorudisha fedha za uhujumu, asubiri ripoti ma-RCDC watakaozembea uandikishaji. Habari hiyo ni katika ukurasa wa pili, naendelea, lakini kuna picha hapa inaonyesha Rais John Magufuli pamoja na mkewe Mama Janet wakiwa katika foleni ya kujiandikisha katika daftari la wapiga kura katika uchaguzi serikali za mitaa. Picha kama unavyoona hapo, Rais Magufuli lakini vile vile akifuatiwa na mkewe Mama Janet. Tofauti na taarifa hiyo, Majaliwa asema jiandikisheni tupate wasimamizi fedha za maendeleo. Habari ni katika ukurasa wa 3, lakini Dr. Shein azungumzia wazee CCM na watoto wanaonyonya kuchanganyiwa vyakula hatarini. Habari kamili pia ni katika ukurasa wa 3 ya gazeti Habari Leo. Katika gazeti la Mtanzania lenyewe linaandika Rugemalila awasha moto mpya sakata la ESCROW. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4, lakini uchaguzi serikali za mtaa kuondoka na wakuu wa mikoa. Habari hiyo pia inaendelea katika ukurasa wa 2. Ulevi wa bangi pombe chanzo kikubwa watu kuwa vichaa, ni kauli ya daktari bingwa wa magonjwa ya afya na akili kutoka hospitali ya Muhimbili Idi Haruna ndiye amesema hivi, lakini walioandika barua kukiri utakatishaji wafika 700. Lakini kuna picha pia hapa inaonyesha JPM, imeandikwa kwenye kichwa cha habari JPM nimeshakuja rasmi Dodoma. Habari inaendelea ukurasa wa 5, lakini picha inaonyesha Rais John Magufuli akila chakula pamoja na waandishi wa habari mkoani Dodoma hapo jana alipohamia huko Ikulu ya Chamwino. Katika gazeti la Tanzania Daima lenyewe linaandika makombora ya Kikwete ya tikisa. Habari hiyo inaendelea katika ukurasa wa 4, lakini miili ya kutwa katika mfumo wa majitaka. Wakati taarifa nyingine hapa, upinzani wajia juu kauli ya JPM Jafo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 5, lakini tatizo si ma-RCDC, wananchi wamekata tamaa. Kuhusiana na nini ni katika ukurasa wa 12 katika gazeti hili la Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika ukomo wa urais unavyogonganisha vichwa, ni baada ya kesi ya mkulima kuongeza kasi ya mjadala uliokuwa umepoa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Magufuli rasmi makao makuu, lakini vile vile maelfu ya wanafunzi hatarini kutoshiriki uchaguzi serikali za mitaa. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Mzalendo lenye linaandika Dr. Kitini ataja hatari za vigogo kujimilikisha mali, lakini JPM hamia rasmi Dodoma, ajiandikisha kupiga kura mitaa. Waziri Mkuu Majaliwa naye ajiandikisha Ruangwa, ataka wengine wajitokeze. Polepole sasa atabiri ushindi wa kishindo CCM 2020, lakini wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja kunyongwa. Ni habari kutoka huko nchini Uganda. Ukipata nakala yako basi ya gazeti la Mzalendo utafahamu juu wa undani wa taarifa hiyo. Nikiangalia sasa gazeti la Sunday News lenye linaandika kuhamia Dodoma kwa kamilika, hatimaye JPM ahamia rasmi katika makazi ya Chamwino. Lakini tofauti na taarifa hiyo, wakuu wa mikoa na wilaya watakiwa kuwa makini, waonywa. Kuweni makini, wakuu wa mikoa na wilaya waonywa. Ni Rais Magufuli jana alitoa kauli hiyo kufuatia kuzembea kwa baadhi ya mikoa katika uandikishaji wa wapiga kura. Ni muonekano basi wa gazeti hili la Sunday News kwa siku hii ya leo, na niangalie sasa gazeti la Citizen lenyewe linaandika hofu matumaini, msimu wa mauzo korosho ukikaribia kuisha. Lakini nimehamia rasmi Dodoma, ni kauli yake Rais Magufuli, na iko na picha hapa kama ambavyo imeonekana katika magazeti mengine, akiwa amepanga foleni na mkewe Mama Janet kwenda kujiandikisha katika daftari la
kupiga kura serikali za mitaa. Niangalie sasa kurasa za michezo katika magazeti haya, lakini nianze na gazeti hili ambalo huwa ni mahususi kabisa kwa kuandika habari za michezo, Sports Extra Jumapili ya leo. Bilionea asema niachieni Mwarabu anakufa, niachieni Mwarabu anakufa. Ni maandishi makubwa hayo ya njano. Bila shaka wale wafuatiliaji wa mpira wanajua ni nani huyo. Lakini Boko karudi special kwa Azam, la wakati ajibu Kakolanya watakata taifa, na Samata aacha kula fungate. Rekodi za Kirumba zaipa Yanga ushindi, wachezaji wote waingizwa gym special. Lakini michezo kimataifa katika gazeti hili, Pogba kamili kuivaa Liverpool, wakati Lacazette kurudi kazini. Ni habari hizo katika upande wa michezo kimataifa. Katika gazeti la Mzalendo, siri ya Yanga kukimbilia CCM Kirumba ya vuja, siri ya Yanga kukimbilia CCM Kirumba ya vuja. Lakini Yanga watacheza mchezo wao wa kwanza kwa mchujo wa kombe la shirikisho, wakati Ndairagije ni dozi kwa kwenda mbele. Ni kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa Taifa Stars Etienne Ndairagije. Lakini Boko aivutia kasi Azam, wakati kwenye picha hapa imeandikwa juu rekodi ya dunia, ikimwonyesha mwanariadha wa Kenya Eliud Kipchoge akionyesha ishara ya salute kwa mashabiki baada ya kumaliza mbio za News Marathon na kuweka rekodi ya dunia ya muda wa saa 1 dakika 59 na sekunde 40 nchini Austria hapo jana. Alikuwa akizunguka kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ushindi huo. Rekodi marathon, maajabu mapya ya Kipchoge, na yenyewe ipo hapa katika ukurasa huo nyuma gazeti la Mwananchi. Lakini taarifa nyingine, ajibu aanza kutupia Simba, wakati timu tatu zaibua mazito kufungiwa viwanja. Ni muonekano wa gazeti la Mwananchi, picha kubwa ikiwa ni mwanariadha huyo wa Kenya Kipchoge. Lakini gazeti la Tanzania Daima lenye linaandika Simba Bandari burudani, waupiga mwingi taifa, Kakolanya ajibu Mashujaa. Mwanza kulipuka, wasubiri kwa hamu ujio wa Yanga kuwakaribisha kifalme. Lakini Stars kunoa makali kwa Amavubi hapo kesho, wakati Kipchoge aweka rekodi mpya marathon. Habari hiyo ni katika kurasa wa 18 gazeti Tanzania Daima. Mtanzania ajibu aizamisha Bandari, lakini Msuva ampa madini chipukizi Kelvin John. Habari kamili ni katika ukurasa wa 22. Wakati kimataifa, Pogba amuongezea pressure Solskjaer, ukurasa wa 32. Ni kocha wake huyo wa Manchester United. Katika habari hizo gazeti la Mtanzania. Katika habari leo linaandika ajibu azidi kuinogesha Simba, lakini na picha hapa inaonyesha mchezaji wa Simba Ibrahim Ajibu akiwatoka washambuliaji wa Bandari FC ya Kenya Darius Msagifu na William Wadu. Ni katika mchezo ambao ulichezwa jana na Simba kuibuka ushindi wa bao moja. Timu ya wenye ulemavu mguu sawa kombe la dunia, timu ya wenye ulemavu mguu sawa kombe la dunia. Lakini Stars akili yote kwa Sudani. Lakini juu ya gazeti hili imeandikwa hapa michezo yapunguza utoro shuleni, ni habari katika ukurasa wa 23. Wakati tutaendelea kumwenzi Nyerere, ni kauli yao BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania. Ndio basi nakamilisha nalo gazeti hili la Habari Leo, kuangalia yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti ya siku hii ya leo katika ukurasa wa mbele, lakini vile vile ukurasa wa nyuma, michezo na burudani. Katika ukurasa wa mbele ni kuhusiana tu na taarifa za kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ama katika orodha ya wapiga kura katika serikali za mitaa. Kumbuka zimebaki siku mbili, yani leo na kesho tarehe 14 ndio zoezi hilo litakuwa linafungwa. Kwa hiyo kama hujajiandikisha, fanya hima kwenda kujiandikisha ili usikose kutimiza haki yako ya msingi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa, lakini vile vile vijiji. Nitarejea hapa baada ya mapumziko mafupi.